na bodaboda wa huku bypass wameshinda kutusumbua kila wakati. Sisi tumeama na wamama wetu na watu wetu wa soko, tumewafuata huku kupigana nao na pesa zao kidogo. Kwa hivyo jamani yoyote atakayotoka huku bypass kutuletea makarao, tafadhali ukome. Utukome, tumekuja na watu wetu wenye wanatulia shida tunawa understand. Mumama ukimubeba anakuambia kuna shilingi 50 na anataka kufika Ruai. Hatutamnyima kumubeba. Kwa hivyo rais ameturuhusu hapa tukue hapa. Wana boda boda ameturuhusu tukuje na vijana wetu watakataka wote tumekuja nao, ambapo iwayo sawari lolote tuko hapa na chamani wa soko. Kuja ulize chamani atakupa line. Na kama unahitaji space kutoka Ruai onekania chamani, usija na kifua tafadhali. Kwa hivyo tafadhali tuwashikilie mkono, tusimame sisi wote, tusonge na mama wetu mbele. Leo I want to thank you mheshimiwa, na Mwenyezi Mungu hawe nawe kila wakati. Hiyo maombi unaomba pia sisi tutaomba na wewe. Kwa vile leo umetufikisha kwa haki yetu. Tumekuwa tukililia soko, leo wa mama tunalala vizuri ama tulali vizuri? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya mheshimiwa. Mimi niko na furaha sana leo. Ni kwa maana Mungu amejibu maombi yangu. Tuko na mzee wangu, kijana wangu hapa. Na ametembea na sisi hapa kwa hapa. Leo tuko na soko, tumeambiwa hakuna soko, soko imeuzwa na mambo yote tumewekwa matope kwa vichwa. Leo tumepata soko na tumefurahi sana sana sana. Wakubwa wetu wa soko, Mungu awabariki. Tulimekuja kukonfirm samba ya Ruai ya soko iko upande gani. Watu wengi hawajui samba hiyo iko wa. Ukipita mahali unapita hata kwa kichaka unaulizwa, chama na mnatupeleka kwa kichaka gani? Nawaambia sio kichaka. Tunakita silikuja ikafanya siku 4, mafuta ikaisha na mafuta iko na process. Mafuta sio kitu naenda kwa petroli ya rubi useme, hizi trakta za JK mwaga mafuta, mimi nalima hapo utaletewa pesa. Lazima ipite kwa mkubwa na wakubwa wengine na wengine ndio ipatikane. Kuna procedure na ndio sababu ya jalala. Governor wa county hakukuwa around. Na juzi tulipoongea wakiwa na mheshimiwa Kalis, aliahidi mafuta inakuwa hapa Monday. Na hata akalezi voja ya hiyo mafuta, huyo akiwa hapo atakonfirm akianza kuongea. So hiyo mafuta Monday trakta ziko kwa kasi. Soko haiko private. Soko mahali tulikuwa na shida ni kutoka Poni Maje mpaka Rubis. Hiyo mbakazi ranji ingelikuwa imewauzia. Lakini ni samba ya ya soko. Mimi kama chairman ya wananchi wa Ruai, kama ile perimeter ndio wamepewa, isitupoteze. Huko ndani kuko free. Tuletu hapa mwenye ako na kesi, tukianza kuuza akuja atutoe. Kama yeye ametosha kusufukuza hao watu wote, atufidi na familia zetu na wajukuu. Kalisi ametuleta hapa kutuonyesha shamba. Akifanya graveling, akimaliza tunakuja hapa kuuza. Ura ako na maneno ya hii shamba, akuja fukuza watu wananchi wa Ruai. Wa Ruai. Kesi kile kilikuwako, nilienda mara 7 na grupu yangu. Milimani Court Commercial. Kesi ilivyofanywa final verdict haikuishishwa Anthony wa Nairobi City County. Uwezi kujistaka na ukienda kuruli kesi ujiruli ni veva. Kama mheshimiwa na wengine watapeleka kesi kotini, watapeleka kwa ile samba iko na perimeter kutoka Poni Maje, mahali choyo ilikuwa wananchi wa Ruai. Choyo ilikuwa pale. Ilikuwa huko. Poni Maje ndiye alibomoa, akajenga akasema hiyo ni samba ya kweli. Mpaka rupees. Hiyo ndio samba ilikuwa na kesi na iliisha 2021 mwezi wa 4. Nairobi City Council ikapigwa fine, na hiyo fine ilikuwa ya porojo kwa sababu hakuna representative wa Nairobi City County alikuwa kesi ikifanywa final verdict. Hapa ndani sidhani kama kuna kesi. Hiyo ni porojo tu wakija kutupoteza ili kanisa ya Kiravo Rais kikiwanja mapwenyenye wakuja wauzi. Watu wa Ruai msikubali hiyo. Kukubali. Ile kesi ilikuwa mbeleni. Uwezi staki bibi yako alafu unamwambia ziende kotini. Tunaelewana? Sasa uamuzi ukifanywa yeye juu hajawahi participate kotini, kuna ushahidi yote atakuwa ametoa? So hivyo ndivyo ilifanywa kwa ile party ya mbele. Lakini bado hatujamalizana nayo. Wacha kwanza tumalize hii, tutafuata hiyo nyingine. Tumeelewana? Kwa sababu shamba hujabeba na mgongo, shamba si iko hapa. Ama namna gani? Na kama kuna mtu ana shida aanze kunistaki mimi. Hapo. Tumeelewana? Kwa pamoja. Hatuwezi ishi mambo ya soko kila mwaka ya uchaguzi.
Hii soko imekuwa na ishu miaka 15, lakini wakati wa kufika mwisho umefika. Ama namna gani? Ile jambo nataka kusema ni lazima hapa paweze kulevoliwa. Na juu wale wamemwaga mchanga ni ndugu zetu, tutawapatia siku 3 watoe mchanga yao. Yes. Kwa sababu soko ni wapi? Hapa. Na hakuna mtu ana ruhusa ya kupeana authority ya hii shamba isipokuwa chairman wa soko na committee ya soko. Yes. Uwezi chaguliwa na urudi tena kwa tumbo ya mama yako. Yes. Ama namna gani? Yes. Hapa mambo ni mata? Matatu. Mtu atoke hapa na asikue hapa. Yes. Ama namna gani? Yes. So kile mimi nataka kusema leo ni Friday. Tuko na Friday, Saturday na Sunday. Monday tinga ziko hapa na mafuta. Tumeelewana? Tunapatana. So kile mimi nataka kuomba juu wale wamekuwa kifanya dumping hapa ni ndugu zetu. Kutoka leo kusifanywe dumping. Na ikue ni kitu tunaelewana bila ya kusumbua. Kusumbuana. Juu ni ndugu zetu. Tumepatana? Yes. Hatuta walaumu kwa sababu pia hao walikuwa natafuta rizi. Hii soko imechorwa BQ na imeisha. Soko ya milioni 400. Tumeelewana? Nilikuja nikaleta sakaja wapi? Hapa. Na president tukamuonyesha wapi? Hapa. Sidhani tunaweza kuwa waenda wazimu watatu. Kama ni mapu umebadilisha, wewe badilisha hiyo mapu kae nayo kwa nyumba yako. Kama ni title kaa nayo kwa nyumba yako, sisi tunakaa na shamba. Hapo. Unless ukuwa utaweza kutuficha kwa tumbo yako. Yes. Tuweke hapo ndani. Yes. Lazima kazi ya watu wa soko itaendelee? Yeah. Hatuwezi pinga maendeleo, barabara lazima itaje? Nayo sisi tukue kwa shamba yetu ya soko hapa. So shamba iko hapa na kutoka mande. Nataka tuelewane vizuri. Wale ndugu zetu wameweka kokoto na mchanga. Wakue wameto? Wameto. Kwa sababu tinga itakuja kulevo lapa. Kabla iendelee na kule nyuma, watu we wanafanyia kazi ya soko wapi? Yeah. Ipande ya mbele. Na hii soko inajengwa modern market. Itakuwa na terminus ya mabasi na matatu. Mwago na malori zile za kuleta mizigo usiku. Itakuwa na maji, itakuwa na choo, na itakuwa na facilities zote. Yeah. Nairobi kuna jengo soko 20. Sio ati sisi ni wa kipekee sana ndio tumekuwa na bahati ya kujengewa hapa. Nilifanya ukarabati ndio Ruai ikue moja ya ile ita benefit na soko 20 za Nairobi. Si mimi nimechagua mara ya kwanza. Kuna ma MCA wengi sana wamechaguliwa mara ya pili ya tatu, lakini hawajaweza kumanuva kufanya soko yao ikue moja ya hizo 20. So siwezi sema ati ni ujanja yangu ama nini, ni neema ya Mungu na kura zenu. Yeah. Tunaelewana? Watu huanza temporary kabla ikue pa? Permanent. Ama namna gani? Yeah. Soko ni yetu, mtu hata tupee formula ya vile tutakaa. Yeah. Tutakaa hapa vile tutajipanga sisi wenyewe? Yeah. Ama namna gani? Kweli mwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kabla procurement ifanywe. Sisi tutakuwa tunauzia kwa soko gani? Hapa. Hii shamba ya soko imeanzia hapa ikirudi na huko nyuma. Mpaka mahali kwa re iko. Tumeelewana? Hii shamba yote ni ya soko? Yes. Tumepatana? Yes. So mtu ambaye si wa soko hata kuja kutupanga vile tutakaa mambo ya soko. Kweli mwashe. Yeye. Pastor ndiye anapanga kanisa vile itakaa. Ni kweli? Sio watu wa soko. So mambo ya soko sio mtu mwingine atakuja kupanga watu wa soko. Ni sisi wenyewe tutajipanga. So vijana wa garbage tutatafuta mahali watakuwa wanamwaga garbage yao. Kwa sababu hapa tumesimamisha dumping kutoka saa hii. Tumeelewana?